Asante. Haya. Kakamega hoye. Kakamega hoye. ODM. Mrembe bosi. Mulimoyo. Asanteni sana. Mimi nina furaha kuona wanachungwa wamejumuika hapa kwenye hii hema hapa Kakamega Golf Hotel. Tuliamua juzi wakati imefika. Wakati sasa imefika ya kuanza harakati ya kuimarisha chama. Manake tulipigana mwaka jana. Tukwenda kwa mchwano. Na nyinyi mnajua vile ilikuweko. Hapa Kakamega nyinyi mlijitokeza kwa vyote vile. Hapa Kakamega walifanya njama ya kuahirisha uchaguzi wa gavana. Na ilikuwa ni njama ya kuhakikisha kwamba watu wengi hawatoki. Kuna watu wengi ambao wangekwenda kupigia kwa gavana, wanasema kama gavana hayuko kwa ballot narudi nyumbani. Hiyo ilikuwa ni sababu walikafanya hivyo. Hata tana watu vile vile ikawa chini. Lakini kukawa na marudio Kakamega. Na mkapiga kura tena kwa fujo, mkachagua ndugu yangu. Sasa unajua waliiba kura yetu. Waliiba. Hata kama waliiba imekoma kwa koo. Imekataa kuteremka. Wanatafuna lakini haiteremki. Inawanyonga. Sio. Tungekwenda siku ya Jumatatu tungekuwa kule Busia. Lakini viongozi wa Busia wengine wameenda mkutano kule Dubai, hiyo vile vile tumeahirisha. Lakini tutarudi kufanya Vihiga, Busia na Bungoma na Trans Nzoia pamoja yote. Sawa. Tutakuja kwa fujo kabisa. Sasa chama ndio ni chombo cha ukombozi. Zamani tu watu walikuwa napigania na mikuki, mishale, ngao na uta. Lakini siku hizi kwenye utawala wa kidemokrasia silaha ambayo tuko nayo ni chama. Na chama kama iko na nguvu inaweza inashika hatamu ya utawala. Kwa sababu tunasema mpaka chama chetu cha ODM iwe na nguvu. Hata kama tunaungana na wale wengine, lakini kwanza ODM wenyewe mpaka iwe na nguvu zaidi. Kwa sababu tumesema chama. Tunajua kuna vijana ambayo wakati tulikuwa tunafanya usajili wa chama walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka ngapi? 18, sio? Sio mbalehe sasa. Sio mbalehe. Umeshika sasa imetosha, sio? Mpaka tuwapatie hao vijana fursa ya kuingia ndani ya chama. Chama ni kama mto. Unaona mto Nzoia natoka pita hapa. Na Yala napita pande hii. Inatoka mlimani. Mkia iko kule mlimani. Kichwa imeingia kule kwenye ziwa. Inaingia huko. Maji ingine inaingia kwa ziwa, ingine inatoka mlimani. Kuja namna hii. Sasa hapo chini huko kuna vijana. Alafu pande nyingine kuna kina mama. Pande nyingine kuna wale naitwa veterans ya chama. Wale wakombozi. Na pande nyingine kuna wazee wa chama. Pande nyingine kuna wale wasomi wa chama, intellectuals. Hao wote tunawataka. Ile youth wing ya chama, women league ya chama, the think tank ya chama, the veterans ya chama, the elders ya chama, yote tunataka. Chama inakuwa na nguvu zaidi.
Sasa vijana kwanza wanakuwa ndio unasema ni uti wa chama. The vanguard of the party is the youth league. The party is as strong as the youth league is. Vijana ndio wanaleta vibrancy katika chama. Ndio sababu tunataka vijana wapewe nafasi waingie ndani ya chama. Sawa? Wamotishe ndani. Kuna wazee wengine ambao sasa wamechoka na wamekataa kutoka. Anashika tu namna hii hadi harmonization. Toka kwa hii ligi hapa enda kwa ligi ya wazee. Wache wachana hapa chini nafasi, sio? Sio sawa sawa? Ulikuwa pale chini kwenye polling station, toka kwenda huko kwa ward. Toka hapo kwa ward wewe enda kwa sub branch. Toka kwa sub branch kwenda kwa branch. Sawa sawa? Ngine wewe kaa kama mzee ambaye anakuwa ni advisor wa chama. Kina mama ndiye maua. Kina mama ndio wanavuta watu. Maua ambayo inavuta ile nini? Wow. Ndio wanavuta nyuki. Kila mara kwa mara wanakutana, wanaangalia shida ambayo inakumba kina mama, wanapatia officials hapa juu, alafu inaenda mpaka kule Nairobi. Sawa sawa? Ile chama chetu itakuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu nimekuja Ingo. Nataka chama iwe na nguvu hapa kabisa. Vile Sifuna amesema hapo orodha ya vile vyama wamesajili watu hapa. Amesema ati Mumias West ndiye anaongoza. Inafuatwa na Lurambi. Sio kwa bishop yangu hapa. Sasa kawaida kila mara kwa mara tunapeana kikombe kwa number 1, number 2 na number 3, sio? Lakini sasa nataka mjue katika chama chetu county number 1 kusajili watu ni Busia. Busia ndio number 1 Kenya mzima. Busia ni number 1. Inafuatwa sasa na Kisumu sasa. Sasa Kisumu sasa, Busia, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kisii, Migori, Nyamira, Mombasa, Kakamega namba 9. Garissa namba 10. Garissa, Bungoma, Vihiga, Kilifi, Kwale, Trans Nzoia, Taita Taveta, Kajiado, Nairobi, inaendelea namna hiyo. Pamoja kwamba ODM iko kila mahali. Hakuna mahali Kenya hii ambaye hakuna nini? ODM iko kila mahali. Sasa mimi nataka na Kakamega itoke namba 9. Iwe katikati ya namba 1 na namba 3 hapa. Inawezekana? Inawezekana? Sasa tuko na muda. Manake sasa ndio leo tumeanza Disemba. Tarehe 1 ya leo tuko Kakamega. Disemba hii tuko naye. Januari tuko naye. Februari, Machi. Hizo ni miezi ya kusajili watu. Ikifika mwisho wa Machi tunafunga. April tunafanya uchaguzi. Na tutaanza chini huko mashinani ile polling station unit. Alafu baada hiyo kesho tunafanya ile ya ward. Kutoka ya ward tunaenda ya branch. Okay?
Na kutoka hapo tunaenda ile ya county. Kutoka pale sasa enda Nairobi kwa delegates conference. Sawa? Sasa mimi mko na muda sasa. Wale wapinzani wetu walipiga kelele. Ikina Malala na Bweka hapa na pale. Omondi anabweka. Alisema sasa Kakamega wameshika yote. Ni kweli? Ni urongo? Nataka muonyeshe hii. Walisema watafanya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 12. Sasa ilipokuwa na karibia namna hii, mambo yakapamba moto sasa. Wakaanza kusukumana hapa na pale, wakaona sura tofauti kabisa. Wamehairisha. Tao vile sasa walisema tulisema Aprili, wao vile sasa wanasema ni Aprili. Lakini yetu ni Aprili ya kweli. Itafanyika. Sawa? Kuna kitendo ambacho kimefanyika hapa Kakamega. Usiku wa leo. Wameleta zile mabulldozers. Wamepiga manyumba na wamebomoa manyumba ya watu binafsi hapa. Moja ya yale manyumba ni ya Bishop Hamala. Huyu. Nyumba pale ambayo yeye mwenyewe alinunua hiyo ardhi. Akajenga nyumba yeye mwenyewe. Na ameishi hapo kwa miaka hizi mingi zaidi ya 20. Imebomolewa. Kuna mama mwingine pale Mjane vile nyumba yake imebomolewa. Kuna moja nyumba alikuwa meya wa hapa Kakamega. Vile wamebomoa usiku yote. Na hiyo yote hiyo ardhi si ya serikali kuu. Na nimesikia ati amri imetoka kwa ati regional commissioner. I want to say here today, the provincial administration went with the previous constitution. The new constitution has no provision for a provincial administration. There's a nefarious act which they brought in to try to bring the national government down to the counties. Under the devolved system of government, the executive authority in the counties rests with the governor, not the so-called regional commissioner or county commissioner. These are relics of colonialism that we must remove away. And we will go to court to declare this so-called provincial administration unconstitutional. County commissioner has no powers to interfere with the governor. The so-called regional commissioners are completely legal. There are no regions in our governance structure. Regions, the provinces went with the old constitution. We no longer have a western region. We don't have a western province. We don't have Nyanza province. We don't have Rift Valley province. Coast, northeastern, eastern, Nairobi. Those went with the old constitution. They are no provinces. Don't rename them regions and appoint people illegally to try to control and interfere with the lives of our people. The Shetani, this is an act of bestiality that has been meted against our people here of Kakamega. It is terrible that this should be happening under the administration of a government which came to power promising the people that is going to be a pro-people. Hustler, mama mboga, bodaboda, jua kali. Ilikuwa ni takataka yote. Niliambia nyinyi hii yote ilikuwa ni propaganda. Ilikuwa ni kama konyamba kwa punda. Therefore, we condemn in the strongest terms possible this act of the national government destroying people's houses under the guise that they want to come up and put up what they call affordable housing. Bishop Hamala does not need a house. He already has a very, very luxurious residential house. He did not ask anybody to come and build a house for him. So this act must be turned condemned, and the government must compensate the people whose properties have been destroyed.
There's a widow whose house has been destroyed there. Professor? Professor Muteri. Professor Muteri. Samuel Ambundo. Yes. Okay. I'm going to donate 300,000 shillings for the widow, just to help her with the life as we see the action that is going to be taken against these people. So otherwise the rest we will say kulini. ODM. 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 ODM.